أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله دوغزانغو أولي أيوتي تنمشكر الله سبحانه وتعالى ناكم تكي رحمة ناماني كي بنزيش أمة نايني نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم نعم دوغزانغو ليو Tuko katika muendelezo wa kuzungumzia faida ya bismillahi rahmani rahim. Lakini faida hizi za siku ya leo kama nilivyosema tupo na kitabu ambacho unaweza ukakitafuta na wewe ukapata faida mbalimbali. Hii ni juzua ama ambayo imetafsiriwa na Sheikh Muhammad Ayub Al-Kamadhi. Na hata ukienda kwenye maduka kama unakihitajia mimi nataka tafsiri ya juzuama iliyotafsiriwa na Sheikh Muhammad Ayub. Humu ndani kuna mambo mengi sana. Kwanza kuna tafsiri ya Qur'ani, lakini pili vile vile kuna faida za sura za juzuama. Zile sura za juzuama kila sura moja ina faida gani? Lakini pili vile vile kuna faida za Bismillahirrahmanirrahim. Sasa leo niko kwenye Bismillahirrahmanirrahim. Tumeanza tumefikia sehemu ya 5. Sasa tunakwenda katika sehemu ya 6 kama bismillah ina faida gani. Ndugu yangu mwenye kuisoma bismillahirrahmanirrahim mara 100 kwa muda wa siku 3 mfululizo juu ya ugonjwa wowote basi hupoa akitaka Mwenyezi Mungu. Wewe ni mgonjwa, una ugonjwa na kusumbua, basi fanya kila siku soma bismillahirrahmanirrahim kwa idadi ya mara 100. Soma bismillah mara 100 huku unatia nia yako juu ya maradhi yanayokusumbua. Soma bismillah 100, sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia uwepesi. Hiyo ni bismillahirrahmanirrahim. Faida ya 7, mwenye kuiandika bismillahirrahmanirrahim mara 61 akafanyiwa baada ya kuiandika akapewa mwanamke ambaye watoto wake wakizaliwa hawaishi, basi wataishi akitaka Mwenyezi Mungu. Yani yule mwanamama ambaye yeye ana tatizo kila anapozaa watoto, watoto wanakufa. Muda mwingine watoto wanafia tumboni labda, au wakizaa tu mara watoto wanafariki. Kama mwanamama ana tatizo hilo, unaandikiwa au unaandika bismillah mara 61, yani mara 61. Baada ya kuiandika bismillah mara 61, kisha ile karatasi anapewa yule mwanamama anakuwa nayo. Kwa utukufu wa bismillah, kile kitendo cha kuwa nayo, basi ndugu yangu tatizo lile la kuharibikiwa watoto kufariki haliwezi kutokea insha Allah. Hiyo ni maajabu ya bismillahirrahmanirrahim. Naam, ama faida ya 8 ya bismillah, mwenye kuiandika bismillahirrahmanirrahim mara 21 na akamfunga kichwani mwenye kuumwa na kichwa upoa akitaka Mwenyezi Mungu. Kuna watu wana matatizo ya kuumwa kichwa, au mtu anaweza akafanywa uchawi, anapigwa uchawi, kuna ule uchawi wa kufarakanishwa au uchawi wa kumkata mtu kupoteza maisha, au katika hali nyingine ya kawaida kichwa kinauma sana. Sasa unamtiani kichwa kinauma sana, andika bismillahirrahmanirrahim mara 21 kwenye karatasi, alafu kisha uweka kwenye kichwa chako, vaa na kofia au funga. Sawa ndugu yangu, matatizo ya kichwa, kile kichwa kama kitakuwa kinauma vipi, kichwa kitaacha kuumwa. Hiyo kwa kichwa kitaacha kuuma. Hayo ni maajabu ya bismillahirrahmanirrahim. Naam, faida ya 9, bismillahirrahmanirrahim, mwenye kuidumisha kuisoma bismillahirrahmanirrahim mara 114 asubuhi na jioni, na akitimiza hisabu hii akasema, yani unasoma bismillah ile kama asubuhi bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim mara 114, ile ukimaliza kuna dua unaileta inasema hivi: Allahumma inni as'aluka bi'adadi hurufil qur'ani wa adadi suwarihi wa adadi ayatihi urzuqni mahabbataka wa khairad dunya wal akhirah urzuqni kadha wa kadha. Hii hapa kwenye kadha wa kadha, yani unasema yale unayoyataka. Na tafsiri ya hii maana yake, Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba kwa idadi ya herufi za Qur'ani na kwa idadi ya sura zake na kwa idadi ya aya zake, niruzuku mimi mahaba yako,
na uniruzuku mimi kheri ya dunia na akhira, niruzuku mimi kadha wa kadha. Unasema kile unachotaka upewe, sawa? Naam. Kwa hivyo hiyo ni dua. Kama utasoma bismillah mara 10, 114, ukafanya uradi wako mara 114 asubuhi na hata jioni hivyo mara 114, unasoma dua hii: Allahumma inni as'aluka bi'adadi hurufil Qur'ani wa 'adadi suwarihi wa 'adadi ayatihi urzuqni mahabbataka wa khairad dunya wal akhirah urzuqni kadha wa kadha. Hapa kwenye kadha wa kadha unatia nia yako. Hiyo ni faida ya 9. Ama faida ya 10 ya bismillahirrahmanirrahim, mwenye kuiandika bismillahirrahmanirrahim mara 500 katika karatasi, kisha akaisomea bismillahirrahmanirrahim mara 150, akaichukua akaingia kwa hakimu au mtu yoyote anayeogopwa, basi usalimika na sharia yake akitaka Mwenyezi Mungu. Yani hapa maana yake iandike bismillah yote mara 500 kwenye karatasi. Eh? Iandike bismillah mara 500. Ukishaona umeshamaliza kwenye karatasi yako, aidha karatasi mbili au tatu, mara 500 ifunge vizuri. Baada ya kufunga, weka katika mfuko wako. Maajabu yanapotokea ni kwamba ukienda kwa mtu yoyote mjeuri anayejifanya shupavu, ana muda mwingine mtu anatishatisha watu, mtu mjeuri mjeuri, apende kusikiliza watu, wewe ukifika lazima atakusikiliza tu. Ni maajabu hiyo. Hata kama ana shari, utasalimika na shari zake. Hiyo ni faida ya bismillahirrahmanirrahim. Naam, ama faida ya 11. Faida ya 11. Naam, hii ndio ya mwisho kwa siku ya leo, na unisikilize kwa makini sana. Faida ya 11 ya bismillahirrahmanirrahim: mwenye kufunga siku ya Alhamisi, yani mwenye kufunga siku ya Alhamisi na jioni akafungua kwa mafuta ya zeti au tende, kisha akaswali magharibi, kisha akasoma bismillahirrahmanirrahim mara 121, na baada ya hapo akaswali isha, kisha akalala, akawa anasoma bismillahirrahmanirrahim pasi na hisabu mpaka ukamsibu usingizi, na baada ya kuamka alfajiri akaswali alfajiri, kisha akawa anaisoma tena mara 121, kisha akaiandika kama hivi. Ukaiandika ile bismillah ile kwa herufi moja moja, yani ile kama hivi, hapa imewekwa hivi, sawa? Ukiangalia kama hivi, ni kama hivi, yani herufi moja moja. Basi anakuwa huyo mtu, baada kufanya hivyo, basi anakuwa mtukufu mbele za watu, mwenye kutiiwa, na kula anayemuona humpenda, na Mwenyezi Mungu humfanya watu wakampenda, na Mwenyezi Mungu humfanya watu wakampenda. Hii isikilize kwa makini sana ndugu yangu. Yani wewe siku ya Alhamisi unafunga, ukishafunga wakati wa kufuturu unafuturu zeti au tende, sawa? Unafuturu tende. Baada ya kufuturu utaswali magharibi. Ukishaswali magharibi, soma bismillahirrahmanirrahim mara 121, sawa? Na baada ya hapo, ukifikia muda wa isha utaswali swala ya isha. Ukifikia swala ya isha, ukaswali swala ya isha, utalala. Lakini wakati wa kulala utasoma bismillahirrahmanirrahim bila idadi. Yaani wewe unasoma huko kitandani kwako bismillahirrahmanirrahim, huko milala bismillahirrahmanirrahim, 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 baada ya kupitia usingizi. Sawa? Naam. Na ikafikia sasa Mwenyezi Mungu amejalia umeamka swalaatul fajiri, utaswali swalaatul fajiri. Baada unaswali swalaatul fajiri, baada kumaliza kuiswala swalaatul fajiri, unasoma tena bismillah, lakini hapa tena kwa idadi sasa, unaisoma mara 121. Sawa? Ukimaliza kuisoma bismillah mara 121, kisha ndio linakuja tendo la kuandika. Unaiandika sasa kwa herufi moja moja hiyo bismillahirrahmanirrahim. Baada kuiandika ndugu yangu, kinachotokea ni kwamba huyo mtu anayefanya hivyo anakuwa ni mtukufu mbele za watu, mwenye kutiiwa, na kula anayemuona humpenda, na Mwenyezi Mungu humfanya watu wakampenda.
Hii ni nzuri sana ndugu yangu. Shikhe letu ametueleza. Lakini mwisho akasema haya tuliyoyataja ni machache sana katika faida zake za Bismillahirrahmanirrahim. Lakini natumai kwa haya machache watanufaika ndugu zangu Waislamu na kwenda siku za mbele tukawatajia mengine. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie Sheikh letu Sheikh Muhammad Ayub. Na hapa inshallah tusome Qulhuwallahu tatu, thawabu zimuendee Sheikh wetu Sheikh Muhammad Ayub. Nasi pia tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa ilmu yake na kwa asirali zake na kwa baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala alizomjalia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu min surati al-ikhlas ila shaykhina shaykh Muhammad Ayyub al-Kamadhi. Allahumma anfa'na bi'ulumihi wa bi'asrarihi wa bi'barakatihi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Naam ndugu zangu, baada ya hapo niweze kukueleza hizi ni faida chache kama shekhe alivyosema, lakini pia vile vile ziko faida nyingine nyingi za Bismillahirrahmanirrahim. Nakumbuka tu nilimsoma mmoja katika kitabu ambacho kinaitwa Mujarrabatu Salihina. Miongoni katika faida zilizotajwa mule, mwenye kusoma bismillah akafanya kama uradi wake mara 786 kisha ukamswalia mtume mara 132, jina lako linaandikwa katika daftari la mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka hilo soma ndugu yangu, utaona faida zake. Naam, ndugu yako naitwa Maalim Suleiman Ngusura, nakuletea madarasa haya nikiwa katika nchi ya Tanzania, maeneo ambayo yanaitwa Tabata Kisiwani, katika madrasa ambayo inaitwa Anwaru Shamsia. Ndugu yangu, mambo ni mengi na vitu ni vingi. Yawezekana unahitaji maswali kuuliza, maoni kuyatoa, au pia vile vile una matatizo mbalimbali unahitaji kufanyiwa dua. Manake ndugu yako pia huwa ninafanya dua kwa watu wenye matatizo mbalimbali sehemu mbalimbali. Kwa yote hayo kama unahitaji, namba zangu za simu ni hizi zifuatazo. Ni 0716 44 77 27, 0716 44 77 27, au 0762 66 49, 0762 66 49. Lakini bila kusahau, kama uko mbali utaanza na kodi namba, kama uko nchi ya mbali uanza na kodi namba, manake alama ya jumlisha 255 716 44 77 27, au plus 255 762 66 494. Ni ndugu yako mie Maalim Suleiman Ngusura, nakwambia al-kamalu lillahi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.